Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Kwa mfano wake Melkisedeki, kwa mfano wa Melkisedeki, kwa mfano wa Melkisedeki, kwa mfano wake Melkisedeki. Mfano wake Melkisedeki. Wewe ndiwe
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amani iwe kwenu. Mhashamu Baba Askofu Flavian Kasala, askofu wa jimbo letu la Geita, Mheshimiwa Sista, Mheshimiwa makatekista, Mheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei, Mheshimiwa kwaya, Mheshimiwa shirika la kipapa, Mheshimiwa maimarisho pamoja na wasimamizi wenu na waamini wote. Tumsifu Yesu Kristo. Lolote atakalowaambia fanyeni, kamkazia macho. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku ya leo, siku ya watakatifu mashahidi wa Uganda, wasimamizi wa parokia yetu. Mhashamu Baba Askofu, katika maadhimisho ya sherehe za watakatifu mashahidi wa Uganda ambao ni wasimamizi wa parokia yetu, takuomba utoe sakramenti ya kipaimara kwa waimarishwa 156, na katika adhimisho hili pia tutakuomba umpokee mwenzetu aliyekuwa ameasi imani Katoliki na kuingia makanisa mengine. Amerudi nyumbani baada ya kupata muda wa mafunzo na kupata sakramenti ya upatanisho. Leo atakiri imani na kujiunga katika ushirika kamili na kanisa Katoliki. Kumbe basi tuwaombee hawa ambao watapata sakramenti hizo katika adhimisho hili la misa takatifu. Na kwa utangulizi huo ni kualike sasa Mhashamu Baba Askofu utuongoze kwa adhimisho la misa takatifu ya watakatifu mashahidi wa Uganda. Wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha maadhimisho hayo na utoaji wa sakramenti hizo ndani ya ziara yetu ya kichungaji kwa mwaka huu 2026 ambao tumefanikiwa kuifanya kwa siku hizi mbili, jana na leo. Tumshukuru Mungu kwa muungano huu ambao tunazidi kuonyesha ndani ya jimbo letu, ndani ya kanisa, na kuomba Mwenyezi Mungu azidi kutuimarisha kwa kutekeleza wajibu wetu ndani ya jimbo na ndani ya kanisa kwa ujumla. Sehemu kubwa ya wajibu huo kuiishi imani yetu kwa mashahidi wa imani ambayo tumeipokea na tukaiweka katika matendo. Pale tunapokutana magumu, tunayo mifano. Leo mfano mkubwa ni ndugu zetu mashahidi wa Uganda ambao walitolea maisha yao ili kulinda imani waliyopokea kama zawadi yenye thamani kubwa kuliko yote, kuliko hata maisha yao. Tunapoomba watuombee, jiweke tayari hata sisi vile vile kupokea basi maombezi yao na kuyaweka katika matendo. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu, tupate kusahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namngamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenyewe, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni
atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Kristo, Kristo, utuhurumie.
Ifanye damu ya mashahidi kuwa mbegu ya Wakristo. Ulijalie shamba la kanisa lako lililomwagiliwa damu ya watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, likuzalishie daima mavuno mengi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, naishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. 1 ya 20 hadi 23 na 27 hadi 29. Ikatokea ya kuwa ndugu 7 pamoja na mama yao walikamatwa kwa amri ya mfalme na kuteswa sana kwa mijeledi na mapigo, ili kuwashurutisha kuonja nyama marufuku ya nguruwe. Aliyekuwa waajabu hasa na kustahili kumbukumbu la heshima ndi yule mama, maana aliwaona wanawe 7 wakifa kwa siku moja, akistahimili kwa moyo dhabiti kwa ajili ya matumaini aliyoyaweka kwa Bwana. Kwa roho hodari aliimarisha tabia yake ya kike kwa ushupavu wa kiume, akamfariji kila mtoto kwa lugha ya wazee wao, akisema, jinsi ndivyoingia tumboni mwangu sijui. Si mimi niliyekupeni roho na uzima, wala si mimi niliyeziunga sehemu za miili yenu, bali ni yeye muumba ulimwengu, yeye aumbaye wanadamu na kukikusudia chanzo cha vitu vyote. Naye kwa rehema zake atakurudisheni roho zenu na uzima wenu, kwa kuwa ninyi sasa mnajihesabu kuwa si kitu kwa ajili ya amri zake. Mwanangu, unile mimi niliyekuchukua tumboni mwangu kwa miezi 9 na kukunyonyesha kwa miaka 3 na kukutunza na kukulea mpaka sasa. Na kusihi mwanangu, inua macho yako utazame mbingu na nchi, ukaone vitu vyote vilivyomo. Fahamu kwamba Mungu hakuviumba kwa vitu vilivyokuwepo, na ndivyo alivyofanya wanadamu pia. Usiogope muuaji huyu, jionyeshe umestahilika sawasawa na ndugu zako. Kubali kufa kwako, ili kwa rehema ya Mungu nikupokee tena pamoja na ndugu zako. Neno la Bwana. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimisha jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Somo la pili. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 15. Tuna hazina hii katika vyombo vya udongo,
ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukia katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na umauti. Basi hapo umauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hivyo nalisema. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hivyo twanena, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja. Maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana na hayo walio wengi, shukrani izidishiwe na Mungu atukuzwe. Neno la Bwana. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 10 aya 34 hadi ya 39. Yesu aliwaambia mitume wake, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Neno la Bwana. Sifa kwako,
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia ndugu zetu hawa mashahidi wa Uganda kuwa dira yetu kama parokia, kama waamini wa parokia hii, tunao wajibu wa kuangalia mahusiano yao sasa na maisha yetu ya kila siku. Mahusiano ambayo si mepesi kulingana na historia halisi waliopitia. Lakini kama tukiwa wazi katika nafsi zetu, yale ambayo wamepitia ndugu zetu mashahidi wa Uganda, pengine tunayo mpaka leo katika maisha yetu. Na ni hili: mara nyingi tunaposoma historia za watakatifu mashahidi, wengi tunaenda katika kile ambacho kiliwapata bila kuangalia msingi ambao uliwafikisha kuingia katika hali hiyo ya ushuhuda. Na tunapoangalia hilo tunakwama, tunarudi nyuma. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Wamakabayo tumelisikia hilo, jinsi ambavyo mama huyu anayewakilishwa anavyoelezewa ameshuhudia kuuawa kwa watoto wake 7. Na maandiko yanasema aliyekuwa wa ajabu hasa na kustahili kumbukumbu la heshima ni yule mama. Kama jinsi ambavyo ukweli kwamba aliye wa ajabu hasa na kustahili kumbukumbu la heshima pengine ni sisi ambao tunafahamu sasa mashahidi wa Uganda, tumeona na kusoma na kusikia historia yao na jinsi mpaka walivyoweza kujipatia kuwa mashahidi, halafu tukawachukua hawa kuwa ni dira yetu, wasimamizi wetu, waombezi wetu. Katika dunia, na hasa dunia ya leo, na kwa namna pekee ulimwengu wa vijana, utawaona wakimshabikia mchezaji fulani wa mpira, watajitahidi kunyoa nywele kama anavyonyoa. Kama ametoboa sikio moja, unaona vijana wetu wanatoboa, wanavaa heleni kama wanawake mara nyingine, bila kujali kwamba mila na desturi zetu haziendani nayo, lakini wanafanya. Wanavaa nguo kama zake, hata kama yake ilitatuka kwenye mazoezi, wao wananunua nguo mpya, wanachana na wenyewe ili ionekane imechanika kama ya yule mchezaji. Hawajui kama yake ilikuwa imechakaa. Wanafanya hivyo, au tunafanya hivyo kwa wachezaji wa mpira, tunafanya hivyo kwa wanamuziki. Yaani tunaona tu ile kuimba nyimbo zake haitoshi, lakini nitokee kama yeye. Na mara nyingine kwa sababu ya kuvutwa na huyo, sisi tunakwenda hata kinyume cha jinsia mara nyingine. Yaani msichana anavaa nguo za kiume, lakini tu anataka aonekane kama mchezaji wa mpira ule. Na hivi karibuni tutaanza kombe la dunia, tutaona wengi zaidi vijana watakuwa wanabadilika karibu kila siku. Siko salau. Na kwa kweli hao wanatufundisha maana halisi ya kumchukua mtakatifu ukamfanya kuwa somo wako. Na ndio huyu mama. Walioteswa na kuuawa ni watoto, lakini maandiko yanamsifia yeye.
maana aliwaona wanawe 7 wakifa siku moja, akistahimili kwa moyo thabiti kwa ajili ya matumaini aliyoyaweka kwa Bwana. Ndugu zangu, leo sisi kama familia ya parokia tunatamka hadharani na mbele ya Bwana kwamba sisi ni waamini wa parokia ya Mashahidi wa Uganda. Je, tunastahili sifa hizi za huyu mama, kwamba mashahidi hawa wamekuwa dira yetu, na tunaishi kweli kama mashahidi wa Uganda, hasa pale ambapo tunakutana na yale ambayo yanaleta changamoto katika imani yetu. Kwa wakati ule vijana hawa waliteswa na kupigwa kwa sababu ya kushurutishwa kula nyama marufuku ya nguruwe. Hii ilikuwa imani yao, kwamba sisi hatutakula nguruwe. Wakawa tayari hata kufa. Na kwa nini walikufa? Amri hiyo ilitoka tu kwa mfalme. Wao mahusiano yao na nyama ya nguruwe waliyahusianisha na Mungu, si mfalme aliyekuwepo hapa duniani. Kama wafuasi, kama somo wa mashahidi wa Uganda, sisi kama parokia tunao wajibu. Kwa kwanza, lazima tuweke misingi ya kuelewa ni nini msimamo wetu wa kiimani ambao unatufanya sasa tuonekane kweli kama mashahidi wa Uganda. Sio tu kwamba kwa jina, lakini tuonekane. Mtu akuona, mtu akiongea, mtu akiangalia utendaji wetu kama parokia, tutokee kweli na kusema hawa kweli ni mashahidi wa Uganda. Na matokeo hayo yasije yakawa ya kwetu kujisifia, lakini wanaotuangalia kama huyu mama wavutwe, wapokee, watufuate. Maana yake ndio hiyo, kwamba parokia yetu itakomaa kwa ushuhuda wetu ambao tunaujenga katika mashahidi wa Uganda, ili hata tunapowageukia na kuwaomba mashahidi wa Uganda mtuombee, tumekwisha andaa mfanano huo. Tunayo mipango yetu ya kiparokia ambao kwa mara nyingi na kwa kawaida inatudai majitoleo kama hawa wana 7, kama walivyofanya mashahidi wa Uganda. Ni wangapi leo wanarudi nyuma katika yale ambayo tunadaiwa sasa ushuhuda kama wale, na tukashindwa kujipima? Hivi mimi leo katika ujenzi wa shule narudi nyuma. Je, likitokea hili la kutokewa kwamba nitoe ushuhuda sasa kwa maisha yangu, nitaweza? Niko tayari? Nimeanza kujaribu maisha ya masakramenti, lakini na wajibu zako za Kikristo zikatoka kweli, na tukaona mara nyingine kwamba hatujafikia kile ambacho tunakidai kwa somo wetu. Mama huyu anaiona imani hiyo ndani ya watoto wake, na anaona imani hiyo inakaa kwake. Anasema, jinsi mlivyoingia tumboni mwangu sijui. Si mimi niliyewapeni roho na uzima, wala si mimi niliyeziunga sehemu za miili yenu, bali ni yeye muumba ulimwengu. Mahusiano yetu na watakatifu, ndugu zangu, tukiyachukua kama maonyesho tu ya hapa duniani, tutaishia kuwa mashabiki
kama hao ambao tumesema, vijana na watu wa mpira. Akisha staafu yule mpira, lazima watachagua mwingine. Akimaliza yule miziki yake isipotoka vizuri, lazima watahama kwa mwingine. Huyu mwandishi anatuambia kwa maneno ya huyu mama kwamba hatupaswi kuwa mashabiki wa watakatifu. Ni somo wetu, ni sehemu yetu, maisha yao ni yetu, na ndio maana nakabidhi maisha yetu yawe yao, watuombee tuweze kuyapitisha katika safari waliopitia. Pengine si lazima kwamba wote tuwe mashahidi tumwage damu, lakini mfanano fulani wa uvumilivu, mfanano fulani wa kujitoa, mfanano fulani wa kuipenda imani ni wajibu wetu. Na ndio maana ili mtakatifu awe somo wako kweli, ni lazima kujitahidi kumfahamu. Tuwafahamu mashahidi wa Uganda, tumewachukua kama somo wetu wa parokia, tuwasome, na ingewezekana kweli hata kichungaji tukawa hata na wiki, kwamba wiki hii ni ya Mtakatifu Kalori Lwanga. Pengine tuweke nguvu yetu katika jumuiya, katika kwamba dakika 5 za mwanzo za sala tumjue na kurudia katika wiki hiyo. Mtakatifu Kalori Lwanga alikuwa nani? Alitoaje ushuhuda? Anahusianaje na Gonzaga Gonza? Na hivi katika kuyaelewa maisha yao tunapata nguvu ya kuyafanya yawe yetu. Ni kama huyu mama anavyosema, yanaingia katika miili yetu, si kwa sababu nyingine, bali kwa sababu ya muumba wa ulimwengu. Kwa hiyo sura hii ya andiko juu ya Wamakabayo na adhimisho la leo ni wazi kwamba yana nafasi ya kutujenga na kutuimarisha, na hasa katika utendaji. Ndugu zangu, leo kuna hawa ndugu zetu 156 hivi punde watapata kipaimara. Wamefanya mafundisho, ingawa wengine wamelala. Waamsheni wote waliolala. Nilicheza mziki jana usiku, mko mnafurahia kabla ya kipaimara. Msilale, kaeni wima. Watapata kipaimara hawa. Ni ushuhuda. Mnapaswa kukiona kipaimara, sakramenti hii mtakayoipokea, si katika mengine, bali katika utendaji wenu. Utendaji wenu, kwamba Mungu ambaye anawatia Mungu Roho Mtakatifu ndani ya nafsi zenu ni huyo huyo, mumtegemee, awaelekeze, awasindikize, ili uhalisia huo wa mapaji ya Roho Mtakatifu mtakayopokea yawe katika maisha yenu. Na ndio maana sakramenti mnayopokea ni lazima muijenge katika sala. Kila siku uweze kumbuka, kila siku utafakari wajibu wako, kila siku ujijenge. Nyewe wa kipaimara, hebu simameni. Naona mmechoka sasa, Simameni wima, siegemee benchi. Na hilo ndilo sasa linalowafanya kanisa sasa linawatuma kama mashahidi wa Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wengine mtaanza kufanya ushuhuda kwa nguvu zenu, mtapotea,
kwa sababu hakuna pa kujifunza, ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu lazima mkutane naye katika maisha ya sala, ambao ninyi sasa, sala ile isibaki maneno, iwe matendo, iwe matendo yenu ya kila siku. Hapo mtakuwa mashahidi wa Kristo na mtawavuta wengi, na mtakuwa sababu ya kweli ya kuishi mapaji hayo ya Mungu Roho Mtakatifu. Mapaji hayo ni mangapi? Mnafahamu? Hebu yatajeni. Jamani, mko 156. Hebu tusikie watu 156 wanaongea. Mbona jana mpiga muziki alikuwa mmoja tu tulimsikia? Na nyie mlikuwa mnacheza, si ndio? Haya, sauti ya watu 156. Mapaji 7. Ni yale yale mnayotenda kila siku, lakini sasa mnayapa tafsiri mpya katika imani mnayoishi. Kama ni akili mnazo, ila kwa sakramenti ya kipaimara akili hizo sasa ziongozwe na nguvu ya Mungu mwenyewe. Usitende bila kutafakari, usitende bila kufikiri, usitende mara nyingine na mara zote bila kusali, ukaomba Mungu akuangazie, tofauti na akili za kibinadamu za kawaida ambazo mnazo. Mara nyingi tunazitumia katika uharibifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu unajenga. Hekima mnayo, lakini leo tunaombea hekima ambayo inaongozwa na imani yenu. Hekima vile vile ya kukumbusha wewe ni nani, mahali gani na una wajibu gani. Hii ndio hekima ya kimungu. Nje ya hapo tunayo hekima ambayo inaweza ikaenda tu, hatuangalii tena tuna marufuku gani. Hawa vijana kilichoongoza walishika marufuku yao wakaingiza kwenye imani. Ninyi mnazo marufuku zenu. Kwanza, ninyi ni waamini wa Katoliki. Pili, mliweka ahadi kwa Mungu kwa ubatizo, ahadi ambazo tutazirudia leo. Zina marufuku yake. Ndio katika somo la pili Paulo anatuonya sana, sema hiki kipaimara mnachokipokea leo sio chepesi. Anasema ni hazina mnayobeba katika vyombo vya udongo, mnaweza kuipoteza. Msipoona mapaji hayo ya Mungu Roho Mtakatifu ni halisia katika maisha yenu, sakramenti hii mtaipoteza, na hapo wanaoipoteza. Na mara nyingine hata tukageuka vyombo vya kufuru. Anasema ni Yesu ambaye tunamkabidhi sisi, tunajikabidhi kwake, na hatimaye hata kusema tuko tayari hata kufikia ukomo wa maisha yetu kwa kupoteza maisha hayo kwa ajili ya Kristo. Na mifano tunayo, mashahidi wa Uganda kwa ajili ya Yesu, kwamba haya ambayo Paulo anasema hata sisi tunayo, kwamba tunaishi kwa dhiki fulani. Dhiki zipo, hakuna anayekwepa.
tuna mashaka, sehemu ya maisha yetu. Tunatupwa chini, na mara nyingine hata na wale tunaowategemea tupa chini. Lakini katika kila mmoja anaonyesha, ukimtegemea Yesu, anasema kama utakuwa na dhiki hautasongwa, ukiwa na mashaka hutakata tamaa, ukiudhiwa huachwi, ukitupwa chini huangamizwi, kwa sababu twauchukua katika mwili wetu kuuawa kwake Yesu Kristo. Kuacha kuvutwa na mawimbi ambayo yapo duniani. Na ndugu zangu waamini, hata tunapoangalia leo, tunachukua watakatifu tunaweka mbele yetu, na wengine tumeacha hii ya kiparokia, tunao wengine mtakatifu Lita wa Kashia, mtakatifu nini. Wao wanamtaka Lita wa Kashia katika mambo yaliyoshindikana tu, lakini ukali na kuangalia wewe mwenyewe ndio umeshindikana. Wewe umeshindikana. Kwa kama ungemchukua kweli, ungejinyenyekeza kwake, ukamwambia wazi. Lakini daima tunakimbia na kuyaona yale ni nje yetu sisi wenyewe. Watakatifu ni somo zetu. Hawapo kwa ajili ya kuhukumu mambo ya nje. Wapo kwa ajili ya kupokelea, tukagundua tunu zao, tukaziishi katika maisha yetu. Na ndipo haya anayosema Paulo kwamba tutayashinda si kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu ya Yesu. Na ndio maana lazima mlinde imani yenu. Na imani inalindwa kwa sala. Imani inalindwa kwa kumjua Kristo. Na Kristo anajulikana katika maandiko matakatifu. Na ndio maana Roho Mtakatifu ambaye Kristo anamtuma, anasema anakuja kutukumbusha na kutufundisha. Hata tukumbusha nini ambacho sisi wenyewe tumekataa kukifahamu. Hata kukumbushaji. Kwa lazima tupokee. Katika udhaifu wa kibinadamu tutasahau, anatuamsha na kutukumbusha. Lakini lazima tuwe na hazina ambayo tumejichotea, na ni katika maandiko matakatifu. Kumbe basi, tunapoyaeleza hayo, mara nyingine mnadhani ni mepesi. Yesu anasema hata kidogo. Anasema ni kama moto. Nimekuja kutupa moto ulimwenguni. Usidhani nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Ni maamuzi ambayo, ili uwe Mkristo kweli, ili uyatekeleze yale ambayo unahitaji, ni maamuzi ya moja kwa moja. Nasema ni upanga. Ni mnasema unaamua kusuka au kufanyaje? Ndio analoliweza Kristo. Sisi tunataka tuishi katikati. Anasema kama imani yetu kweli ni kwake, ni lazima tutengane. Lazima tukubali kutengana. Na utengano huo hauangalii damu, hauangalii mila, desturi, mahusiano, ila Kristo. Anasema watatengana hata baba na mwanaye, binti na mamaye, mkwe na mkwe mtu. Kwani anasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Chochote kinachopingana na imani yako si sehemu yako. Wengi tunaanguka kwa sababu ya kujaribu nione na hiki. Na ndio maana leo unakuta kuna muumini Mkristo, mwanachama wa kupiga ramli,
tena mwanachama hodari, lakini na huku anataka utimilifu wake. Kristo anatuambia hatutafikia yale ambayo tunayatamani, yale ambayo tumejiwekea kama dira. Mojawapo ni kufikia hali ya utakatifu, na tunahalalisha hayo. Wengine wanasema haya sasa hivi ni kwa ajili ya siasa tu, haya sasa hivi ni kwa ajili ya biashara tu, haya sasa hivi ni msimu wa kilimo tu, haya tuachi salama. Ila tukikubali mtengano ambao Kristo anatupatia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, yanawezekana na tukabaki kweli upande wa Kristo. Mifano tunaisherehekea leo. Mashahidi wa Uganda walifika mahali wangeweza kuchagua kuishi, lakini wasingekuwa mashahidi. Wangichagua kuishi, wasingekuwa mashahidi. Wakakubali kama kifo ndio sababu ya kututenga na malimwengu, basi nakije. Lakini tumeshika wokovu ambao ni zawadi waliona na kuikubali, haina thamani nyingine. Hawa ni mifano yetu. Kumbe ninyi wa Kipaimara na ndugu zangu wana Bukoli, tunapoadhimisha leo sherehe hii ya mashahidi wa Uganda, tujue tuna wajibu huu, ndio upanga wetu kutekeleza nyajibu zetu. Na mara nyingine upanga huu sio ule wa kibinadamu ambao tunadhani unatisha, ni ule wa kutekeleza majukumu yako madogo madogo ya kawaida ya kila siku, ambayo ni wajibu wako kwa imani ulioipokea, na yakalisha na kutunza imani wewe mwenyewe binafsi, maisha ya sala, maisha ya tafakari, lakini vile vile kumwelekea jirani, ambako imani hiyo inatusukuma yale tunayoyasali katika sala kwa jirani tukayapeleke kama matendo. Tunasali kwa ukarimu, tupeleke ukarimu kwa watu. Tunasali kwa kujitoa, tukajitoe katika kutekeleza majukumu yetu. Na hayo Yesu ndio anatuambia tutaweza kuiokoa nafsi yetu. Kumbe tunapowasherehekea leo, kuwaomba watuombee ndugu zetu mashahidi wa Uganda, tusisahau kati ya wanaotuombea ni wajibu wanaotupatia wa sisi wenyewe pia kuwa mashahidi wa Kristo, kila mmoja kwa hali yake, kwa nafasi yake, mashahidi wa Kristo. Na kumbe ni siku ya tathmini vile vile. Mimi katika parokia nimekuwa shahidi katika lipi? Katika jumuiya, katika familia, katika kazi yangu, kila mahali. Ushuhuda huu tunaweza kutathmini kwa adhimisho la leo, na tukaweka mipango mipya kwa maombezi ya watakatifu mashahidi wa Uganda. Tumsifu Yesu Kristo. Tumpongeze Mhashamu Baba Askofu kwa familia hiyo nzuri. Basi Baba Askofu ametukumbusha mambo muhimu na mazuri, hasa katika maisha ya watakatifu mashahidi wa Uganda ambao ni wasimamizi wa parokia yetu, na sisi ametuomba tuwe mashahidi katika yale ambayo yanatuangukia, yanayomhusu Mungu, katika kuilinda na kuitetea imani yetu. Tumpongeze tena Mhashamu Baba Askofu. Waombe sasa waimarishwa mketi. Hatua itakayofuata, usisahau kushare, kusubscribe na kulike.